Usifurahie tu kwamba jamani, kesho birthday yangu, maana ninafikisha miaka 50. Usifurahi tu. Kumbuka kuachilia damu ya Yesu kwenye lango lako la kuzaliwa, kwenye siku yako ya birthday. Hujaiona mtu anakufa siku yake ya birthday? Naipata ushuhuda mahali fulani, mtu mmoja alikufa siku yake ya birthday, anajiandaa kesho ndiyo birthday yangu, hiyo kesho ikawa siku yake ya kufa. Mwingine alikufa siku yake ya ndoa, anajiandaa kwamba siku fulani ndiyo ndoa, siku hiyo ikawa ndio siku ya kuzikwa kwake. Na mfahamu baba mmoja ambaye alistaafu kazi, akawa anaandaliwa sherehe na watu na wafanyakazi wake mahali alipokuwa anafanya kazi. Kama kesho ndio sherehe yake ya kustaafu anaandaliwa, leo jioni akagongwa gari akafa, na sherehe hakuifaidi, hata mafao yake hakuyafaidi. Kitu gani nataka nikwambie? Unapoingia mwaka mpya au msimu mpya, kumbuka kuingia na damu ya Yesu malangoni. Achilia damu malangoni. Mungu alimwambia Musa, pakeni damu kwenye mima milango. Kwa nini? Walikuwa wanaingia mwaka mpya na msimu mpya, wanatoka Misri yao wanaenda Kanani yao. Mungu akawambia achilieni damu malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lango la mwaka mpya, ninaachilia damu ya Yesu kwenye mwaka wako mpya huu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lango lako la ndoa, ninaachilia damu ya Yesu kwenye lango lako la kazi, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hicho cheo kipya na hiyo nafasi mpya uliyopata kazini. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango lako la makazi mapya na nyumba mpya unaohamia. Ninanyunyiza damu ya Yesu, na hiyo damu isimame na wewe malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana.